They did not make effort to introduce themselves. Their works spoke more volume than their words. Jina la Bwana lipewe sifa. Kazi yao ili want to introduce. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawakuwa wanatembea wakisema mimi ni Paul. Hawakuwa wakitembea wakisema mimi ni Peter. Jina la Bwana lipewe sifa. But kazi ambayo waliokuwa wakifanya ilikuwa inawa introduce wao ni yakina nani. Jina la Bwana lipewe sifa. If at all we are going to become the women of power, hautakuwa unatembea ukisema sijui mimi ni kiongozi kanisani, sijui mimi ni nani. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kazi ambayo tutakayo ifanya itakayo to introduce kwa watu huko nje na kusema ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu.